Radikunda Rekweka ndani kule tandiko. Yes! Leble! Kupitia yule yule. Mamuza amesema sio goli. Sio goli. Offside. Weka kule! Yes sasa! KMC wanaweka bao kupitia kwa Salim Hamisi yeye. Amedive uzuri sana. Namna gani Salim Hamisi yeye? Unawezaje kuwakaribisha Rayon uwanjani kwao hapa Kigali? Ukisikia shambulizi la kujibu counter attack ndo hii hapa. Upande ule wa KMC Julien Ulimwengu aliweka kambani mpira ule, mwamuzi akasema ni offside. KMC wakaanzisha kwa haraka kweli kweli. Tazama hii, walikuwa wamejenga kibanda. Julien Ulimwengu alikwamishwa wakati anakwenda kushangilia, mwamuzi akasema no go. What a diving header, maridadi sana. Aliachia mchomo wa kichwa kwa kudive. Hassan Kabunda akiandikia bao la kuongoza KMC kutoka Tanzania. Kino Boys kimo kimataifa. Rayon Sports hajapata kitu. Radikunda Eric weka ndani kule tandiko. Yes! Leble! Kupitia yule yule. Mamuza amesema sio goli. Sio goli. Offside. Weka kule! Yes sasa! KMC wanaweka bao kupitia kwa Salim Hamisi yeye. Amedive uzuri sana. Namna gani Salim Hamisi yeye? Unawezaje kuwakaribisha Rayon uwanjani kwao hapa Kigali? Ukisikia shambulizi la kujibu counter attack ndo hii hapa. Upande ule wa KMC Julien Ulimwengu aliweka kambani mpira ule, mwamuzi akasema ni offside. KMC wakaanzisha kwa haraka kweli kweli. Tazama hii, walikuwa wamejenga kibanda. Julien Ulimwengu alikwamishwa wakati anakwenda kushangilia, mwamuzi akasema no go. What a diving header, maridadi sana. Aliachia mchomo wa kichwa kwa kudive. Hassan Kabunda akiandikia bao la kuongoza KMC kutoka Tanzania. Kino Boys kimo kimataifa. Rayon Sports hajapata kitu.